kweli. Hapa Hapa ndio reception. Reception. Eh. So secretary wako anakaa hapa. Eh hapo sasa. Kuambia kwamba ngojea producer amalize kwanza. Amalize kwanza. Baada ya hapo wazao wanangojea hapa. Wanangojea hapa. Mpaka kuna meza wiki nzima pia wanakula. Eh wanakulanga hawa. Huko ni wapi sasa? Hapo ni mjisaidio. Msalani. Eh msalani basi. Eh. Eh. Msalani. Tuko msalani. Aha, huko watu sasa. Sasa studio hii iko hii side sasa. Pale watu wakioka. Studio sasa. Sasa ukifika hii ni sasa hii mlango ni huko unaoneka sasa makamera na kila kitu store sasa. Store sasa. Eh. Aha. Yeah. Na hii nayo. Hii sasa ndio studio sasa. Yeah, yeah, yeah. Kama kuna mtu anaendelea? Ah. Bado. Yes. Wow. Eh. Hey. Hapa ndio studio sasa. So, kuna kwaya wanakaa 1 2 3 4 ama wanasimama tu? Ah, hakuna kukaa hapa. Kuimba tu. Ni kasi. Eh. Hey. So hii inasonga. Ehe. Yeah. Sia songa hii una Alafu unafai. Yes. Yes. Na unaenda kasi. Eh. Hey. Unaenda kazi. Unaanza kazi sasa. Yes. Kama wasanii wa Pongo, wale wa gospel, wale wa secular, bongo, reggae, paka na yote unajua kila kitu, hip hop, kila kitu, kengetoni, paka lingala, lingala, rumba, chakacha, hapa ni wasanii, salsa, hapa ni wasanii kutupa maneno, maneno sasa. Yo giti sasa ni ya producer. Kama yako yenyewe. Ya producer. Na mpenzo mwenyewe sasa. Na mkeni kama wewe sasa. Ho, usianguke. Ehe. Ya kitu kama utozoea. Sasa unakaa hapa wewe mwenyewe hapa ni ni hiyo tu sasa. Alafu hii ndio keyboard sasa. Hiyo ndio keyboard sasa. Aha. Yes. So nimeona monda siko sawa hapa Benzo Records. Benzo Records. Inaitwa Benzo Records. Yes. Aha. Yes. So nimeona kazi si mbaya. Sana so, sana. Ukikuja hapa una record muziki yako ndani ya Benzo Records. Asante sana. Yes. Watazamaji, mashabiki wetu, hapa ni Benzo Records. Benzo Records inapatikana hapa Kandui. Ukifika Kandui kwa stage, nje ya kwenda Malava achana nayo, ya kwenda Ubia achana nayo, ya kuja town wacha. Hapo tu kwa stage kwa roundabout hapo, angalia korofa hapa inaitwa Chitu. Hapo Chitu, panda tu stars number 1. Hapo tu juu kuna mlango ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mwisho kabisa. Yes. Hapo ndio kwa Benzo Records. Ingia hapo ndani utakutana na Benzo Records. Wewe ukiwa mwimbaji wa bongo, wa reggae, wa hip hop, hata wa mapiano. Yes. Hata wale wa lingala. Mm-hmm. Na secular music kama yetu ya kina Steve K, kina Wanyenje. Hata comment yote ukiwa nayo kama tu free, unakuja hapa ndani. Yes. So pay mtaelewana kulingana na vile huko. Kwa sababu anainua wasanii wenye wako chini wakikuja juu. Yes. Yaani bottom up. Wale wenye wako chini anawainua. So msiogope bei. Kuja mtaongea na yeye, ataona tu kama wewe ni mara ya kwanza kuanza muziki, atakuelekeza, atakufunza sauti kama uwezi jua sauti, ni tena ni mwalimu wa sauti. So ukiwa na sauti mbaya hata kunyorosha juu sauti yako ni wako unaingilia. So ukiwa msanii usijidharau. Ama ukiwa na imbaka nzano unasema labda kuimba kwa shuto sitaweza, kucha tena ili mwalimu wa sauti. Hapa kwa Benzo Records kila kitu iko ndani. Yeah. Karibu sana wasanii wenzangu, mashabiki, ukiwa kama wewe ni msanii uko na wimbo na uliza ndapata ushito, labda tu nipeane namba ya ya producer Benzo mwenyewe. Benzo? Yes. Namba yako ni kani, kama mtu yote hapa nyumbani anataka kupata pata namba yako akija tu muziki. Namba ni 07 nyingine 0707 33 79 3 1. Yes. 0707 33 79 3 1. Yes. Karibu sana ndani ya Benzo Records. Hapa ndipo nyumbani kwa wasanii wote. Wote. Kutoka Western, kutoka wapi, karibu sana ndani ya Benzo Records. Masaa yote, hata usiku, iwe mchana, karibu sana. Utapata hapo Sammy Mang'Ara. Wasanii pia sisi tuko, kama Steve K, yes. Kama Mika Wanyenje, yes. Kama Chotute Comedian, kuna wale kina Noah Salati, wengi wenye wametoka lisa. Yes. Tuko nao hapa ndani kina Champa Idale, Kasembe, Raulanzi Mwanja, nani?